Tafadhali someseni watoto wa kike. Hiyo ndio kitu ya maana sana. Somesha watoto wa kike sababu wasichana wetu ni future ya kesho. Vijana wenye wako hapa, huyu mwana bodaboda tunajua wako na pesa kidogo ya kutadius watoto wa shule. Tukikupata umepatia msichana mimba tutapiga hiyo matako yako kweli kweli. Tunataka ni ukweli. Wanapiga makofi. Hata wakose kupiga shauri yao. Unaona? Usomesha mtoto wa kike. Alafu mama Kimbikimbi. Sijui sukuji usika hiyo maji. Ama Sawa. Kuambia hao wenye ulikimbia Kimbikimbi. Nataka kusikia. Okay, alright. Kitu ya kwanza, wanabunge wa Duol Kajuol, management chini ya chairman Ken, chini ya vijana wote wenye wamenialika leo na wasema ni asante sana juu sikutarajia mwaliko kama huu. Lakini asante. Kitu ya kwanza yenye mimi nasema, safari ni ndefu sana. Kwa barabara tukienda town, kuna njia mingi sana za kufika town. Wengine wanaenda na mguu, wengine wanaenda na baisikeli, wengine pia wanaenda na pikipiki, alafu wengine wanaenda na gari. Lakini kitu ya maana sisi tutafika town, usiwahi dharau mwanzo wa mtu kabla hujawahi kuona mwisho wake. Hata mto inaanza mahali padogo sana na inakuja inapanuka, alafu inalokorena. So hii ni nyumba ndogo, lakini hata Biblia inasema Yerusalem, ya Yerusalem yae. Mimi ndio mji mdogo mwenye umesahau sasa. Umesaulika hapa Jerusalem. Mara Bethlehem, oh Bethlehem. Lakini kwa jibu Bethlehem utatoa mfalme. Hii madhara mnaona hapa na hii ndio Duol Kajuol. Uenda kesho ilutolee MCA. Sababu MCA mwenye kwangu mimi sina alama matako yake. Na sitaogopa kumwambia ukweli. Hakuna kitu anafanya hapa. Vijana hawana kazi. Siangeenda hata kwa Zakaja aombe vijana hata 100 kazi. Hata kama unakula kula 5000. Siange tutafutia kazi hata ya kuosha hii mto hii. Anaitwa Atito. Mbaya sana. Sisi tunamwambia 2027. Naweza wacha kusimama loa sabana nikuje nikunyoroshe. Mimi nitakushinda saa 2 asubuhi. Saa hii bali nimefika ni mwendo wenye tutaki watu waoga na tutaki watu wa binafsi. Unapata kidogo unakula na wenzako. Sababu ingekunyonga unarudi. Joo Mombasa. Joo wakati tunakula sida. Joo anapaka prestige. Huo ndio wako Dubai. Huo ndio wako England. Huo ndio amefungiwa kwa nyumba. Alafu sasa Joo ametokea anaanza kufanya campaign za grassroots. Ati will not work. Na mimi sina mlaba hata matako ya sachi ya. Najua naweza ishi leo ama naweza kufa kesho. Sijali. Sababu hata nikikufa nilitangulia. Si wenye wana mebaka watanifuata tu kadogo kadogo. Angalia wajaluo wetu wamekufa sana. Umesikia mtu wa Mombasa ameuawa kwa maandamano? It is enough for our blood as a Luo. Me, I'm speaking like a Luo. Na speak kama kijana ya Raila mdogo. Na tena na speak kama Mkenya mzalendo. Watu wenye wanasema tiyo, baba ukienda, utatuwata na nani? Atawawata na baba zao. Baba enda ni sababa, akule 200, arudi, akue president. Sindio hiyo? Ya pili. Kuna makateli wa kudani ya ODM wenye wakati shida hiko hawako. Wakati imeanza kukua furaka dogo kadogo, wameanza kutoa kichwa.
Oparanya huyu mnamuona kama mjinga. Oparanya ni simba. Oparanya amekuwa kwa rali zote. Kutembea na Raila Molo Dinga inasemekana hivi. Yeyote mwenye Biblia inasema, Bwana sifiwe. Bwana mkoleja. Biblia inasema, yeyote mwenye alijitokesha ati anamfuata Raila Molo Dinga, kitu ya kwanza unajichuna matako. Ukisikia kama ni uchungu, rudi kwenye. Ninamwambia sahi. Hapa kuna watu wanataka hata wajulikane, ni sawa. Kukua, kutrend ama kukua kwa social media ni sawa. Lakini, kuna consequence. Ujipangi, sababu si tunajua kaburi ni la tumboni. Mimi sina future, sina familia, sina mama. Lakini, kukubwa na hii najua lazima niende mbinguni. Sababu gani? Raila amefanya kila kitu. Kama Raila angegive up, sahii hata hii macho yenye ngotorena inaangalia hapa, haingekuwa. Ukweli uongo? Ukweli uongo? Ya mwisho nikimalizia, wazee, vijana, tafadhali someseni watoto wa kike. Hiyo ndio kitu ya maana sana. Somesha watoto wa kike, sababu wasichana wetu ni future ya kesho. Vijana wenye wako hapa, uwe mwana bodaboda, tunajua wako na pesa kidogo ya kutadiusu watoto wa shule. Tukikupata umepatia msichana mimba, tutapiga hiyo matako yako kweli kweli. Tunataka ni ukweli. Wanapiga makofi hata wakose kupiga shauri yao. Unaona, usomeshe mtoto wa kike, alafu ng'ang'ane kama unalala njaa, afike form 2 ameshika mimba ya mkora, mimba ya chokora. Analeta mtoto kwa nyuma, mtoto mwenye nyapimo njua lugi njia boda boda bawa mkuwe. Uyo mtoto anakula ugali sababu unajua temperature yake ni ile ya kukimbia kama boda boda. Wewe utafanya kazi, uyo mtoto akuwani ya kutu hapa kanyaga kanyaga. So, vijana wetu pia tunajua tujawawata nyuma, tushikane Kenya nzima. Leo nimekuja hapa kwa nini? Kitu ya kwanza, tumekuja kuempower jinsi ya baba. Tumekuja kufufua veteran wa baba. Tumekuja kufufua sauti ya baba. Hapa madhari hapa mnaona saeme tulia. Hapa madhari ilikuwa inawaka kuliko na Kibera. Madhari ilikuwa katikati ya siasa. Kama wakina Senator Nixon, hiyo wakati nilikuwa kwa kijana kadogo, lakini nilikuwa ninawaona. Ya mwisho, kama wanabunge wa ilo ukana, Duol Kajuol, mushikane mkono, mkuwe na welfare ama association yenye, hata shida ikiwashika tunaweza toa pesa huko juu mpate vile tunasaidiana. Ukweli wote. Inasemekana umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Hii Duol Kajuol inaweza somesha watoto hapa madhari. Si lazima muende kwa milango ya watu. Munaweza funguliana biashara hapa na mfanye. Inategemea kile yenye mko nayo. But management ikiwa poor, hakuna mahali mnaenda. Hata mkuwe na kiongozi mwenye anajifanya malaika lakini ni kondoo, ni simba ndani ya kondoo, mtakuwa na management mkichagua viongozi kila siku. So penaneni na mjue kukula na wenzenu. Ya mwisho, Gachagua toka na Nairobi, kimbia, enda anza kulima majani chai kesho. Wakati imefika tunatofautisha mbavu na mbogu, mbibu na mbuchi. Gachagua alipiga kifua. Raila Odinga ni mawe, ni jiwe. Wenye wamejaribu kufesi Raila Odinga na kifua. Muliona polisi mwenye alipiga gari yake ilisazi. Gari peke yake. Mguu imeosa mpaka juu nyaka ilitemalo. Alafu baba ni mjanja. Una yeye ndio umeamtaji na yeye anakuletea maziwa ukunywe, si unakufa.
si moya alikuwa alitesa Raila. Baba akakuja akamsalamia moya kwa bibi. Na nyinyi mnapiga Raila. Piga tu, ni sawa. Alafu ni ujumbe kwa Wakenya. Na kwa jamii yote ya Afrika. Nyinyi ndio mlikuwa mnasema baba analeta maandamano. Baba anawaridia mali. Sasa hiyo wakikui wanaimba akiokera tena ngengole. Sasa hivi uimbe okera tena. Ama uimbe gesoso. Ama wanani waimbe ati oyani yo niyo. Oyani yo niyo. Imba sasa hivi. Cha hii mechopo kama Kijaluo ni lugha ya taifa la sima tuigongi kadogo. Sasa hivi mefika mahali inaitwa Angichuelo. Kila mtoto anacheza kwa mlango yao. Na ukiumwa na tumbo sana enda kuenda kunya kwa mlango ya mama yako. Ikikuwaza sana, Raila sasa anaitwa Aila. Aila ni makamu ukipanguza nayo sehemu ya nyumba kwa kichaka. Utawazwa mwezi mmoja na ila kumi bila. Mana kwa mferengenye. Manu chote ida. Manu baba. Manu kufidio kunea. Raila mwuhu ya kumi. Naongea kwa mtu mwenye nimeonja. Raila ni kampuni. Hata watu wa madhari wote wakiungana wawezi maliza Raila. Ile ni kampuni unakulaga tu, unanona tu na unanyamaza. Mtu yeyote mwenye amewahi ingia kwa Raila. Hata ukimuuliza nionyeshe njia ya kuingia kwa Raila. Hata kwambia ah unaenda tu na gari. Hakuna mtu. Juni tamu, asanteni sana.